Karibu, naitwa MC Mwaka na hii ni taarifa kwa ajili yako muhimu kabisa. Club ya Young Africans ambayo imeendelea kufanya makubwa zaidi na sasa hivi ipo kileleni kabisa mwa NBC Premier League. Taarifa kutoka kwa FIFA pamoja na TFF ni kwamba club ya Young Africans iliyopo ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili mpaka itakapofanikisha kumlipa mchezaji wake Bigitimana. Sisi tunakwenda kuitingisha Uingereza. Namtambulisha kwanu Karl Bigitimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Bigitimana alifungua kesi FIFA kuhusiana na malipo ya ada ya usajili, sign-on fee. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekeleza hukumu hiyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa mchezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefungia kufanya uhamisho ndani. TFF inakumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo inaingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa usajili. Iwapo klabu itataka kuvunja mkataba na mchezaji au kocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia taratibu. Yo, tunaendelea kusonga na kujua kabisa ni kunani kichokochoko cha Yanga kilianzia vipi na wapi na Bigitimana. Na kwa sababu hapo awali alisifiwa vizuri kabisa, nimepita katika kurasa za wachambuzi mbalimbali wa soka na sasa hivi nipo katika kurasa wa Jemedari Saidi. Na ameandika kuhusiana na sakata hili, ameandika hivi, ni kinukuu kile ambacho amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Ukisoma andiko la TFF paragraph ya 5 utaona sehemu eti TFF nao wamefungia Yanga kufanya usajili wa ndani. Kala habo, TFF wanapata wapi nguvu kuifungia Yanga kwenye jambo ambalo kama namna moja ama nyingine wao wameshiriki kulitenda? Bigitimana alikuwa analalamika kuhusu jina lake kuondoshwa kwenye usajili wa Yanga bila yeye kujua. Usajili ulifanywa na vilabu na kuidhinishwa na TFF. Bigitimana alipoenda TFF kuuliza kama kweli jina lake limeondolewa miongoni mwa majina 12 ya wachezaji wa kigeni wa Yanga, TFF walimnyima ushirikiano kupitia msimamizi wake bwana Konstantini ambaye alisafiri kutoka Burundi kuja Dar es Salaam kuonana na TFF kutaka tu kujua kuhusu hilo. Leo ameshinda kesi FIFA juu ya hilo baada ya kuondolewa kwenye usajili kimazabi, na TFF wanajua hili. Eti wanasema wamewafungia Yanga usajili wa ndani. Hii nchi ngumu sana. Naendelea kumnukuu bwana Saidi, endelea kuandika kwamba TFF ilihusika kwenye usajili uliosumbua watu isila kisinda kurudi Yanga kwa mkopo, usajili wa mkopo feki wa Lazarus Kambole kwenda Uganda kutoka Yanga. Lakini Kambole alikuwa hapa hapa Bongo. Leo TFF wanafungia Yanga eti na wao, ameka emoji ya kucheka. Wanapata wapi nguvu hizo? Au kwa kuwa FIFA wamefungia ndio watajificha humo au wanapitia humo? Yanga kwa mwaka huu wanafungiwa mara mbili, lakini ni klabu ya pili kufungiwa na FIFA kwenye masuala haya kwa Tanzania na msimu huu. Tafsiri yake ni pana, lakini Yanga wanaonekana kutokuwa makini na mikataba ya waajiriwa wao. Wanje wakati wa kuvunja. Wanashindwa kesi ya pili, wanafanya mambo kienyeji bila kufuata kanuni na taratibu za FIFA. Yanga inasemekana walikubaliana na Bigitimana kulipa dola za Kimarekani 180,000 kama signing fee kwa miaka miwili, mshahara wa shilingi dola 10,000 kwa mwezi, kusafiri nyumba Masaki, wakampa dola 50,000 akawa anadai dola 130,000. Walipoona haendani na walichokidhania, wakapata ugogoroshi ndio kuanza mpaka kufikia FIFA. Uzuri alikuwa analipwa mishahara na mambo mengine, ila hayupo kwenye usajili bila kujua kwamba hayupo. Bado anaendelea alichokiandika Jemedari Said Kazimoto ni kuhusiana pia na hicho. Nikiendelea kunukuu hapa, niliwahi kuongea na meneja wake alipokuja na timu ya taifa ya Burundi. Bwana, hiyo ndio changamoto kubwa ambayo imeendelea kuikumba klabu ya Young Africans. Inaonekana kwamba kuna jambo kubwa zaidi ambalo kugubika klabu hii ambayo imeendelea kufanya vizuri na imeonekana kuwa na mwendelezo mzuri sana na performance ya wachezaji wake kuwa bora kabisa. Yapi maoni yako kuhusiana na Yanga na wachezaji
wachezaji wake, tuliona kwa Faisal, tumeona kwa Kamboli, lakini pia tunashuhudia sasa hivi kwa Bigitimana, na mambo yote yanakuwa kama namna gani hivi, wanakupokea kwa furaha, usipo hapa kila ambacho unakihitaji basi unafukuzwa mbali sana. Langu jina naitwa MC Mwaka. Yes, tuendelee kuwa pamoja, achilia comment yako hapo na mambo yote yatakuwa ni safi kabisa. Kila habari hoti itaendelea kukufikishia hapo lipo.